Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwonyesha Sauli mkuki yake na jagi yake ya maji. Sauli akashtuka. Akamwambia nisamehe. Watakuomba msamaha kabla waishe. Bwana Yesu asifiwe. Kifo chake ni Mungu anakitayarisha. Haleluya. Ukicheza na madhabahu, madhabahu itakusamehe. Lakini vita ya Mungu, hata mchungaji akikusamehe, lazima utapatana nayo. Haleluya. Haleluya. Ulichopanda kibaya kwa madhabahu, sio madhabahu itakuna. Ni wewe utakuna. Katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanakutakia mabaya, ile walipanda, wewe wasamehe, waachilie Mungu. Walicho kipanda kibaya kwa maisha yako, sio wewe utavuna. Wewe utaendelea kuendelea na wao wataendelea kuaibika, wataendelea kuhuzunika, wataendelea kuwa na shida, na mwishowe wasipobadilika wataisha katika jina la Yesu Kristo. Kama walikuendea kwa waganga, wewe wasamehe, waachilie Mungu. Ile uganga, kama walisema itamaliza watoto wako, kama walisema itamaliza biashara yako, kama walisema itamaliza nini yako, itawamaliza wao wenyewe. Hivyo utakavyoendelea hii mwaka, wanaokupangia mabaya wewe wasamehe. Ukiwasamehe hata uzilie, wewe endelea na kumtumikia Mungu. Endelea kufurahi ukiwa nyumba ya Mungu. Endelea kumuomba Mungu. Endelea kumsifu Mungu. Endelea kufanya mambo katika nyumba ya Mungu. Wewe endelea kufanya kazi ya Mungu. Wewe endelea kukaa kama Mungu, na utawaona na macho yako wakiisha katika jina la Yesu Kristo. Wanaona familia yako haitoshi. Wewe waangalie walichokunyang'anya, wewe wachana nao. Bwana Yesu azibiwe. Kabla wakupe, watakuja kukuomba msamaha.